Kwa nini roho za faraka ndani ya makanisa ni kubwa? Ni kwa sababu misingi ya uongofu mpya haikuwepo. Kwenye darasa la uongofu mpya utakumbushwa na kufundishwa ya kwamba amani ni bora kuliko ushindi. Kwa hiyo kuna wakati utachagua amani, utawapa ushindi. Kwa hiyo kuna saa wape ushindi ili amani idumu. Wakikunyang'anya kanisa, waachie kanisa lao, amani idumu. Wape wa ushindi wanaotaka. Weka mtafute Mungu namna nyingine, atakusaidia. Unasema hawajajua mimi nilivyotumia nguvu zangu, hawajajua nilivyotumia pesa zangu. Kumbe ni za kwako, sio za Bwana. Hiyo ni tafsiri, una kiburi, hujui maana ya uongofu, hujatairiwa, hujapitishwa darasa la uongofu mpya. Darasa la uongofu mpya litakufundisha amani, halo, ni bora kuliko ushindi. Kuna saa unawapa ushindi ili kutunza amani. Kwa namna hiyo kuna mafarakano. Huwezi kuona mafarakano. Nani ananisikiliza kitu nasema? Tatizo la watu wengi, wanataka kuonekana wameshinda. Yaani kila saa kuonekana wameshinda. Unajua kuna watu wengine ambao hawawezi kwenda kutengeneza mfano na watu wengine, kwa sababu wakienda tu kutengeneza na hao watu wataaibika, kwamba wataonekana wao ndo walikuwa hawako sawa. Kuna saa wewe na katengeneze nao hata kama wao ndo walikuwa hawako sawa. Unataka kuonekana mtu wa kushinda kila wakati unapoteza amani kwenye kazi yako, kwenye ndoa yako, kwenye familia yako. Darasa la uongofu mpya litakufundisha chagua amani, wape ushindi. Amani ni ya muhimu zaidi ya ushindi. Kwenye ndoa yako amani ni ya muhimu zaidi ya ushindi. Don't struggle to be mimi ni mshindi. Yeye amekosea, mimi niko sawa. Mchungaji amekosea, mimi niko sawa. Kosa langu sasa hapo ni nini? Kwenye hii ndoa kosa langu kwanza hapo mimi ni nini? You try to show, unatafuta. Wape ushindi ili amani idumu. Unajua kwa nini? Nisikilize. Kuna vitu kwa nuru ya leo si shida, lakini kwa nuru ya kesho ni toba na matengenezo makuu. Nimesema siku zilizopita, for today light is not problem. Unajua kuna watu, kuna maisha ya wokovu mnayaishi hapa sasa hivi, mnaona mmeshakamilika tayari, lakini kuna taa ambayo Yesu akiongeza tena kidogo, kuna vitu vingi utageuka, utajiona ulivyokuwa mbaya. Ndio maana mimi uweze kunikuta naleta sheria ndani ya kanisa. No, mimi nitakulisha neno la Mungu. Ili neno litakapokuwa linakuja kwako, nataka nikwambie kuna vitu utajikuta wewe mwenyewe unaanza kuacha. Wewe mwenyewe unaanza kuviepuka. Wewe mwenyewe unaanza kuviona sio vya muhimu. Na ndio maana neno la Mungu nasema mtaifahamu kweli, nayo kweli itawaweka huru. Wewe jaribu kufikiria, unashika kiboko pale mlangoni, mwanamke yote ambaye ameingia hapa na suruali asiingie leo. Alafu unakuta kuna siku mtu amekata tamaa huko, anamtafuta Mungu na akagundua kanisani ndio mahali pa kupakimbilia. Alafu unamfukuza kwenye mlango wa kanisa, umemsaidia shetani kazi. Lakini kuna watu wengi, kwa namna wanavyoisogelea nuru, kuna vitu Mungu anaviondoa kwao wao wenyewe. Maana kuna watu wamekuwa vichaa. Niliwaambia hii Biblia hii ina sheria, ina amri, ina maagizo, ina ahadi. Ukishika kipengele kimoja tu ukakisimamia, wewe tayari ni kichaa. Kuna watu kwenye Biblia wametafuta tu sheria. Wanasema na ubiri neno la Bwana. Mzee wa sheria, usiibe, usinyoe, usiingie kanisani nywele ziko wazi, usivae wigi, it's fine. Watu wengi wamekuwa vichaa kwa njia hii Biblia. Niliwahi kuona mtu mmoja ambaye alikuwa amesema sasa alivyofundishwa kwamba unaongozwa na neno la Bwana, akawa anatembea na Biblia namna hii. Akienda sokoni anataka kununua maembe, anafungua kwanza mbele ya muuzaji, anatafuta hata asiweze kuiona njia sawa sawa. Anasema hapa nimeombewa nisione kabisa njia, anafunga. Anaenda mahali pengine, anasema natakiwa ninunue, anachukua naye anafungua tena. Nami nitatoa ajabu katika mawingu juu. Kichaa tayari.
kuna vitu kwa nuru ya leo, dada, uko sawa kabisa, lakini nuru ya kesho utatubu na kuomboleza na utakaurudie tena, labda kama umeikataa nuru iendelee kukuongoza. Wewe unafikiri hata mimi mhubiri wa leo, Daniely wa leo ni wa mwaka 2000 iliyopita, 2012? No, vitu vingi sana Mungu amevigeuza kwenye maisha yangu ambavyo mwanzo nilikuwa naona ni sawa. Namna nyingi niliyokuwa natembea na Mungu, Mungu ameendelea kunirekebisha. Na ndio maana huwa nawaambia kila siku sana, ni upumbavu wa hali ya juu kumkariri mtu wa jana. Huwezi jua mtu amekutana na Mungu hapi akambadilisha. Don't ever try. Usiangalie makosa ya watu ya miaka 2000 ukatoa conclusion leo. Kuna watu ambao yamkini wameshakutana na Mungu akawarekebisha wakarudi kwenye mstari wa Mungu. In fact, listen, in fact Mungu akitaka kutengeneza na watu wake huwa akuombi ushauri wewe. Don't forget that. Hakuiti na kuambia njoo tusemezane, nimsamee huyu au nisimsamee. Kuna watu ungesema uwa. Mahali pekee ambapo Mungu hataki shauri za watu ndio hapo. Yeye ana maamuzi yake. Mtumishi wa kweli wa Mungu mpime kwenye haya maeneo 6. Namna ambavyo analitumia neno la Mungu, namba 1, kama sheria ya Mungu na haijatosha. Namba 2, kama maagizo ya kimungu, haijatosha. Ukiona ambaye amechagua kipengele kimoja tu, wewe jua umekutana na kichaa. Namba 3, kama ahadi ya Mungu. Namba 4, kama kanuni za kimungu, na mengine mengi nitafundisha tutakapokuja, ili usio kujikuta unafikiri unaamini cha kimungu kumbe umeshachanganyikiwa.